Unaona hii kamera venye ni kali? Hey, kamera nimeona hapa. Ni moto. Nimeona hii kitu ni ile ya huko. Eti ya? Ile ya huko hii. Ya huko. Hii ina ya huko. Sasa hiyo Onsongo. Eh. Nikiko shoot nayo. Eh. Unajua ina kamera simu. Ah ah. Eh. Hii ni kamera kubwa Onsongo. Ah, hivi unaweza nitolea kwa kitu leo kwa mfuko nene nako. Aka. Hey, aka hii. Aka. Aka hii nataka. Nikupe aka. Mimi sitaki hiki. Nataka tu aka. Aka tu. Yako. Sasa Onsongo. Leta tu kisu kata. Tukate. Eh. Onsongo hii. Eh. Hii ndio inafanya. Eh. Uone kitu ile inaona huko. Hii ndio inafanya naona kitu inaona huko mbele. Huko mbele huko. Oh. Ndio unaona hapa. Si kitu ni ya kupiga picha ama ni mimi ninachua vipaya. Gani hiyo? Hii kitu yote. Eh, ni ya kupiga picha. Ah. Sasa nikuulize. Hiyo picha unaiona hapa. Hiyo picha ninaiona hapa. Mm-hmm. Sasa tu ninaona unaweza finya hata hivi. Mm-hmm. Hebu nipendulie hivi tupige selfie kidogo. Pendo hivi tupige selfie kidogo. Selfie. Hey. Selfie. Onsongo. Eh, tu ninaona hii. Mm-hmm. Hii iko na macho kubwa kuliko ile ya simu nyingine. Hata iko na macho kubwa kuliko iPhone. Hasa hii ndio imekuja mpya. Sasa nataka uniwekee selfie naone fanye inashika niona kama ni kali. Onsongo. Hii inanga selfie. Mbona ina selfie? Si naona ni simu kubwa sana. Onsongo. Kamera ndio waliaka ikakaa kubwa. Ye, kamera iko na pali, iko na scales hapa. Onsongo. Eh, unajua kamera ndio imeona iko na scales. Yes, sijaona kama hii. Haujaona iko na scales. Eh. Onsongo waja. Eh. Sijawahi jua kama iko na selfie. Ah, oh, wewe unafanya pendo hivi? Ni kuangalia hivi. Enda huko kwa kamera. Kamera. Unaona ukifinya huko kwa kamera? Yeah. Kuna pale imeandika video, beauty. Yeah. Sasa huko chini. Huko chini. Kuna kitu kameanda hivi, yeah. Ukafinyi. Inatuangalia. Yeah. Situjaribu. Yeah. Situjaribu tuone. Yeah. Unasema tufinye? Yeah. Aha. Uh-huh. Yeah. Sasa hiyo ni mbele. Eh, hiyo ni mbele. Sasa tunataka nyuma. Nyuma, eh, hey, nyuma. Nyuma. Ama? Hata mimi najua nafikirianga sana. Ama utoe kitu hapa mbele, kikucha hapa nyuma. Tuchomoe hii tulete hapa. Eh, ndio itatumulika vizuri. Onsongo. Eh. Mimi amsankatik stick. Umesa. Eh, amsankatik stick. Hiyo ni nini? Yeah, yani nimesomea teknolojia. Ame scientific stick. Ojo ye scientific. Yes. Onsongo hiyo sijawahi jua. Eh. Sasa ni kwanza tu nipige selfie. Selfie. Yeah, selfie. Wacha nikupige na hii. Selfie. Hii ni ile nati. Yeah, oh, nipige wewe selfie. Nataka tu kuona selfie. Selfie. Hama? Mm. Unaona hii kutoka kupiga selfie? Mm. Hama? Napendo hivi. Mhm. Si niangalie ni yake kichwa hapa. Eh. Ni yake kichwa hapa. Hivi. Yeah. Weka kichwa hapa. Sasa. Alafu nataka unipige sasa ile picha ya kipande. Ya kipande. Eh, unajua nataka kupiga kura. Ile ya kipande. Hivi. Eh, hivyo. Onsongo smile. Hebu ni mess. Kwanza Onsongo. Wacha ni balance wewe. Ile ya kipande ndio hiyo. Ni mess wewe? Eh, hivyo. Uko na kichwa kubwa? Hivyo hiyo ya kipande hiyo ndio nataka. Hiyo ndio unataka. Hiyo kichwa isike vizuri hiyo. Mhm. Hiyo kichwa isike. Hiyo. Eh. Onsongo kuna mapua kubwa? Eh, wewe nishike tu hata mapua ikikaa inatoa makamasi 3 lita zoni nishike tu. Hiyo ni yako hiyo. Yeah, wewe nishike. Hivyo. Eh, sawa sawa sawa. Angalia. Eh, kichwa ya kipande. Unataka kuona picha ya kipande? Eh. Ndio hii. Ah, hiyo ni mzuri. Eh? Hiyo ni mzuri sana. Hii mapua ni yako? Eh. Nani acha nimetoa meno nje hivi. Ni rudi. Hama wewe utabiga tu siku nyingine. Sasa hii sina pesa mingi hivi. Mm. Niko na 5 bob hapa. Hii inaweza kutosha kweli? Ya. Onsongo 5 bob. Sasa hiyo ndio niko nayo. Ah. Si ungeniambia kwa uko ndio kunipiga picha mimi niende. Sawa. Sawa. Kwani nikuulize? Si picha ya kibano umenipiga kichwa pekee usichana umenishika mikono au janishika miguu. Unataka pesa mingi yani? Ya? Wewe shika tu 5 pop niko nayo hapa. Mm. Tu ni kichwa pekee. Kwanza wacha nene nitoe 5 pop kwa M-Pesa nikuletee. Unilete. Yuko kwa simu. Yuko kwa M-Pesa. Sawa.